Junet Mohamed. Karibu sana. Migori oye! Migori oye! Migori Tivim! Migori Tarala! Migori Ria! Wangapi wamekaribisha baba hapa nione kwa mkono? Jambo la kwanza, kabla sijaita kiongozi wa bunge, wacha niseme moja mbili kama mbunge wa Suna East ambaye tuko hapa, si namna hiyo? Jambo la kwanza, jana wakati baba alitangaza ya kwamba sasa mass action inaanza, safari ya kwanza imekuja hapa wapi? Hapa wapi? Watu wanajua hapa Migori ndio hotbed, si namna hiyo? Sina namna hiyo? Sisi hatuna habari na Nairobi, sina namna hiyo? Tunaona Nairobi kwa runinga na radio peke yake. Tunajua mambo yetu, sina namna hiyo? Si mnakumbuka? Ya kwanza nataka kuambia watu wa Kenya kwanza. Sijaongea kwa muda, wacha leo niseme yote. Wacha leo nizungumuze mzuri ili watu wajue ya kwamba Migori imenguruma, sina namna hiyo? Juzi nimesikia huyu Rigathi Gachagua akisema ya kwamba Rigathi Gachagua nimesikia ati alisema amepata milioni 93 peke yake baada ya kuingia pale, na juzi imetoka ya kwamba alikuwa ameomba 1.5 bilioni ya kununua furniture na nguo ya bibi yake. Msimuliona ati anataka kununulia 1.5 bilioni, anataka kununua magari na nguo ya bibi yake. Hiyo bibi yako na nguo kali namna gani? Shetani! Jambo la pili, wacha niende kwa bunge. Mimi nimeona jana nikiwa bunge, na nataka niseme nikiwa hapa Migori, wameleta kitu naitwa Miscellaneous Amendment Bill ambayo wanataka kuongeza judges ya appeal court kutoka 30 mpaka 70. Nikauliza hawa nani yako na kesi mingi namna hii? Wameniambia ya kwamba ati vile Chebukati ametangazia hawa results, wanataka kufanya Chebukati akuwe court of appeal judge. Watu wa Migori, mko tayari kupeleka kesi yenu kwa Chebukati? Nani yako tayari kupeleka kesi kwa Chebukati akifanywa judge ya court of appeal? Wameleta msaada bunge ili waongeze namba ya judges ya appeal court ili mtu mmoja apate nafasi naitwa Chebukati. Mtakubali Chebukati ndio akuwe jaji hapa Kenya? Baada ya kuiba kura ya watu, mwizi anaweza kuwa jaji ya mtu? Ya tatu, mimi nimesikia ya kwamba wao watu wanasema ati sisi hatuwezi kufanya maandamano, sijui sisi, sijui Kindiki anasema nini. Mimi nataka kuambia Kindiki, baba sio harika yako. Mmesikia hiyo? Kindiki 2017 Matiang'i alipiga sisi Matia gas na kapiga sisi. Sasa leo nani anatetea yeye? Nani anatetea yeye? Nani anatetea yeye? Kindiki, wewe pia utatetewa na baba tu namna hiyo? Hapana, leta ujinga hapa Kenya. Wewe ni mtu mdogo sana. Wewe udili na mambo ya sijui kama mambo ya Turukana na West Pokot imekushinda, utawezana ya baba? Wewe Kindiki, ujue sisi ndio tuko tayari sasa kupambana na wewe. Jana nilisikia ukiongea na sauti ndogo hapa kama ya msichana ndani ya town pale. Sauti ndogo kama ya msichana ndani ya town hapa. Wacha niwatie hapa kwanza, ni eti kiongozi nitarudi. Lakini kuna wabunge wako hapa. Wapi wabunge? Wabunge la kitaifa iko hapa, wasimame juu. Tuko hapa. Nataka Masara wasalimie. Akuje hapa dakika moja. Masara, pita Masara. Pita Francis kama Masara. Jo Migori untie. Jo Migori ucheck. Uil. Basi leo hii si siku yangu. Nataka niseme ya kwamba baba hapa Migori ndio headquarter ya revolution. Ta
Tafadhali baba mimi sitarudi Nairobi unipe command ya Migori hapa ili nichague viongozi wa hapa. Baba tafadhali mimi sitakuja Nairobi nitakaa na watu yako tufunge barabara mpaka serikali kwanza kabisa. Waloro kozo kolor. Ah. Kwa vile baba amenipa command ya Migori, this is the way. Kesho kutwa nitatangaza siku yenye tunafunga soko na bus park. Watu wote tupapane na baba mpaka bei rudi chini. Hawata kuzoka wacho. Na tunaambia askari wetu tumefanya kazi na nyinyi vizuri, lakini sisi tunatetea haki ya watoto wetu na wajukuu. Siku hiyo nisipate askari yote barabarani, tutajilinda sisi wenyewe. Hawata kuzoka wacho. Nyasaye mundu kuwedua inya. Aya, wabunge wengine mkuje hapa mbele muonekane. Wale wageni ambao wametoka mbali. Tuko hapa na mheshimiwa Kani. Mbunge wa Lega Usonga. Aya, Migori utie. Jomoro wa Kamigori Kani aliwe tumalo. Era jomoka omos muwok siaya Lega Usonga constituency. Baba wajumbe wengi wamekuacha. Nataka kusema hivi sababu nimeona vijana wengine wameandika hapa kwamba atandi junet masara babu tusiwache baba. Baba wajumbe wengi wamekuacha na baadhi yao ni wajumbe wenye uliwatetea ukawapatia tiketi bure bila kuenda nomination. Baba nataka nikuambie hivi, hata wakienda sisi wenye tumebaki na wewe tutaenda na wewe mpaka ufike State House. Wangapi wanasema tukae na baba mpaka State House? Asanteni. Haya, tuko hapa na chairman wa